ni watu wengi sana huwa hawajui in case watake kuanza biashara wataanzia wapi na wamalizia wapi. Now, leo nimekuja na tips kadhaa zenye zinaweza kusaidia ujue ni biashara gani unaweza anzisha penye huko. Now, ukitaka kuanzisha biashara lazima ukuwe na vitu mbili. Ya kwanza lazima ujue ile startup cost ya ile biashara ni gani. Lazima ujue ile pesa uko nayo itaanzisha biashara yako ama itabaki umegojea kidogo ndio uweze sasa kuanzisha ile biashara. Ya pili lazima uko umefanya market research. Usianzishe kitu alafu ukuje baadaye kufunga kwa sababu uko umejua ni needs gani wale watu wako nazo penye unapeleka biashara yako. Now, yenye unastahili kujua biashara ni na mbili. Kuna ile ya kuoffer service. By that I mean service ni ile design unakuja una solve problem ya mtu fulani anakulipa lakini hataweza kuguza ile hata feel tu kitu yani alikuja na shida fulani ukaisolve. Ya pili ni wale watu wanauzaga good. Ni ile good yani mtu kuna mtu anauza mattress, anauza viatu, anauza mkate, ni kitu anaweza guza, ni kitu amenunua na pesa fulani alafu atakuja kuiuza ata profit. So yenye unastahili kujua kwa hizi biashara ili na kwa rahisi kuanzisha, for example ni service, kwa sababu sana service ina rely sana na ile skill yenye mtu ako nayo. Now, for example, kama an accountant, anaweza fungua an accounting firm. Kama ni mechanic, anaweza fungua tu garage. And then, customers wanaanza kukuja, anafanya kazi yake. But kwa mtu mwenye anauza a good, lazima atafute kwanza shop, alafu aipimp, aweke mashelves, aweke atengeneze display. So, ni wewe uchague ni gani utaanzisha. Alafu kwanza before watu waendelee biashara ni lazima ikuwe ni passion yenye uko nayo, ni kitu umetoka kutoa koroa yako, kwa sababu biashara yenyewe si kila mtu anaweza kuwa maana biashara ni ngumu. Lazima ujue, lazima uko na ile ujue ni uko na ile passion na ile biashara. Now ya pili ni uko umefanya market research. By that I mean yani before uanze biashara lazima kwanza ukuwe umeangalia ile place yenye unataka kuanzisha biashara, kama kwanza kuna need ya zile services ama ile good unakuja kuuzia watu, kwa sababu biashara ni kukuja kusolve problem za wale watu wako pale. So hakuna haja utumie pesa nyingi, uinvest pesa mingi pale na time yako, alafu kuja kukulia less baadaye kumbe hata wale watu hawako wanahitaji zile services zako ama ile good ulikuwa unauza pale. So ni poa ufanye kitu kwanza ukuwe na ile pesa ya kutosha ya kuanzisha biashara. Ya pili ni ukumefanya market research. Ukishafanya hivyo itakuwa rahisi sana kwako kuingia pale na ujue ni biashara gani unaweza anza. Asante.